Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le haut de la main, je l'ai dit, je parle, je parle. Je parle, je parle, je parle. Il y a Abdallah Agwa. Ça fait cela, ça, j'ai dit, ça fait la tâche de mon bignon, quand on se nomme Abdal Agwa. Ou va gawa mouimbisi. Ou si président wa daulayaki, ou mouimbisi. Manatsu kiavale, alwa himbia ou en zwani. Amba turutio yanyu akulazimu mime mwani. Basi yu daulayaki jeji. Lirika wamba wanzwani watahazi haki zao. Wanyu anga jate na kamsima anga jauma wana. Buhusi imbia ni wanzwani amba na mimi mwani. Safi wawe muimbisi. Wa mrengi. Mana wa mimi mwani isi wa mrengi. Basi ni kati ndara wa mrengi. Tuhuna amba mrengi uli. Kausi imbi wa imbo. Basi. Wa mwana be. Yani. Weka wamba wamu uvenza yungtongo, wamu shuka tu tsiwana, be wamu tijivwa uzura uzura. Bini katendari mwa mrengelo, tiparamba mrengelo usi imbi wako. Basi vrema, wami vrema majini yangu ya uheya, wamu tijitalo ni kawo. Wamu ubarizi tu mrengi ni vala mba mtivenza na lawa. Safi, wawe muimbizi mrengi. Abdala Agwa. Olha, sabe isso que a vou imbia o brinque o anzuani nesse calha azale, na hora o gamba o aui daulayaki, mana tem que se imbia o muali, o wana na wanto azalo o muali, na wanyo angaja o wana na wanto azalo o angaja, na anzuani vo o wana, na wanto azali o anzuani, do samba quando ele macati tu demario, wanto wa azali wa lunga zinjia mametere pia wa shuki wa nzwani na wa walio mwali tena wa azali wa fili ranforu tena mwali amba ishuki demande ranforu tena mwali amba ishuki nzwani pia wa na wa walio tena nzwani wa ntu azali wa pia wa shuki wa wani na wakazi wa nzwani wale wa safi himbo yu wania wavu mrengi wa wania wa Abdala Agwa. Wow, iti, wamu imbizi mrengi bofinya. Wala, ya vile Abdala Agwa tukia mfumbwa shamsindini maafu wale, wami sumtaili ya, wala msina matungoza nyuzo, za maswani hanyo, be, vanu wa mtivente mtalago pepe. Na maizi ambu slago pepe, ulifunu hambi amba Abdala Agwa slago pepe. Tukia politiki ya wangazidia walu Faransa, waiprepare, wahuvayo, uirongo we, harma YouTube ya hu, harma YouTube ya hu, au harma zrezo sosyo za huzo, ya patana na Shamsidin Mafu, alu wa prepare ya balon, ya nikatuambia balon, ya nuhu prepare ya ntambu, ule wa umami jesu wa Shamsidin Mafu, pare wanzwani wa mbao he. Ule wa, mana urungwa vala mbao, para mahabari ya la wa Faransa hu, li ya ushilia vavu ya urungwa hu. Wao wangazi jama politisien kawavenzi nzwani wadzia upashe nzwani na imwali safuwa maiza mba Shamsidin Mafu atatoe nzwani armaishitze kamba dema ya baliwa ulewa wakilwa wata watoe armaibute kamba de wanyu wangajia muhabalia muhabalia na wamwali Shamsidin Mafu ajitoa volontari amba taa ule bushon la falaska lukamba ni mwabalia wanzona wa mwali, walao hiuni, wanyu prepare, wanyahu walu Faransa wa prepare ntambu, wa ufazwa mba uzirungu mba umremisha Shamsidin Mafu, mwananya. Bizo uzirungu pia Abdala Agwa zo ntambu. Shamsidin Mafu katea wote nzwani. Mana jila kutaro te nzwani, katurungu mba pia zishamaza politiki za nzwani, zivinzao nzwani walishe wa simani wa kevanu famosha. Na wai walibiri nzi yao biri wa mateka. Shamsi, Abdala Agwa kia.
Safizi le pia kuzungwa bali wao mwenye tu nuzungwa ambaye fikira zizo zila wa Faransa ni wavulua zo uzungwa we wa mapolitisi, wa angazicha, wa maizi amba wanzwani na wa mwali majaka wa stena mabibi safizi wa prepare pieji uhulu wa uivele hembili za wanzwani amba wanzwani amba uisha msidimavu na wanzwani ni kamba wanzwani wa mabibi watu lunga fikira zao welewa Dini kawa nzono wenza nkili mudisha msidimafu. Kawa tulunga fikira zanyu wali wangazija. Mane yu pieji mwisa mpashe wanzwani. Ulo, mwarafisi hakizao Abdul Agwa. Safi wa mwia wabu jualu ula ugobu usila guwane mpultu kwa. Ulo, Abdul Agwa. Wabu tulishi wabu nisani hadisifu nidi, nidi na wanzwani. Awu nisani hadisifu na wanzwani. Wanzwani. Abdul Agwa tuwa general president wa dawla yaki. Shamsidi mafu tu wa ya wamba wa ishefu wa politiki hiroti ni. MPC spa kwa. Welewa. Safesu mtisani. Banyo answani. Mnaluwa ya mtisi wanyo urongoa. Amba. Mwono mwii wao. Kusutu wa kutuwa wa ulata. Neka uo mwii biwa wao. Olewa, na mdu nana wawi, unudunga mwema, niti waho. Olewa, Abdul Agwa unekom kia asumrema shamsu dimafu na mteza sheri, antambu, prepare antambu, tizu, atamba manise wanyu na shamsu dimafu, wanzwani shamsu dimafu, uo wanyu, wanyu wanzwani. Mana shamsu dimafu wanzwani. Olewa, neka shamsu dimafu, shamayahi, Ayiyo ya rungwamba wanyu pia shama za politiki za nzoni mke vanafamuja na wahi. Neka aja prezida vavu mfano. Au wanyu wanzoni vamuja lu prezida vavu. Neka maizi ya matoka sikiri. Prezida uhadi nzoni wanyu pia mtu hima mwende hahi mwakumu we mlangu wahi mumubu we au mumlihite. Eske neka. Agwa prezida au wa mgazinja alo prezida. Asundili ni mwode alo wazalia mdili ni. Mtu hima pime rengaja mwafunze mlangwe mu. Mwakome mlangwe mu msike mbubwe. Omu mbidi. Impossible. Zo tambo za rara. Safi Abdul Agwa asumzalibie ni wananya. Neka uomu hiu bi uwanyu. Walasha msidi mafwe katoa putiki amba putiki ya hii. Tule itahui wani na azadi. Arungwa pishama za politiki pia za mzwani. Rangwa wakamana kulazima kevan famosha. Wantua liberi nsia mbele kwa mateka safi Abdul Agwa. Wao politisien. Welewa safi tu maizi. Amba upulwa na wangazija walu Faransa huu. Wao preparea. Tambu. Welewa. Uzirungwa we amba umtihie kwinzi. Shamsidimafu na shamsidimafu. Wokuchu mtia kwinzi mana mzwani. Na wanzwani wata liberenzi yao. Jili wanyuka wantu wakwili wanyonga zijawa. Toka muambia wanzwani yamba na mwatake na wasiri atake nga zijawa. Demi suti cheku mwajileza. Ulewa. Azala vinga mamiterahi. Ya jawa ula wanzwani. Isa leka wanzwani washindi wa jiliberi. Vuka tumishe mwe mwaheishi tuwani. Zile zifu wanzwani. Wanyifando wa mabebe zile zifu wanzwani kia. Na ampliste na zile zifu wanyonga zija wanyufanya wanzwani na wali mabibi zile zifu safi Abdul Agwa wamwea babu ujwa leo tau lagwe mwananya bizine pia kusungwa zile mtampu za prepare wa Faransa wa voloso usikongo we welewa safi sina nyangu za mambia wananya na maswami nekatu wangwa nebe wami nekatu unumutu bebe ahia wata lagwe bebe uplijeni hii ni mambia matishabe ubebe ni ula ugo babu salamu alikum warahmatullahi wabarakatuh.